kweli. Tuko sawa. Tuko sawa. Haya, tuendelee kwa sido ya saa. Yeye mwana. Na yeye baba mzee kushangilia sisi wote jamani. Makofi. Asante, asante. Congratulations. Wasema. Baba tuasema. Baba tuasema. Asante. Ewe. Ah, thank you, thank you. Ah. Yo, aiba, aiba, aiba mzee. Kuja pandeni kwa mbele sasa. Yo, okwa ndeni ya. Nakata kutoka mwisho. Niende ma direct you to go to la. And we see something. You got something. Okay. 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 Sorry. Eh, kidogo. Hebu twende pande ile. Wakati wakiwa pande ile. Naomba kwa heshima zote. Twende pande ile. Tafadhali. Eh. Haya, naomba tusonge. Wewe, ombe. Wewe. Don't let them get my meaning. I don't know what I'm saying. Hey, how do I will you on a gutter? Twenty, any media, Monday. Now, who let the man up in your picture? Wait, who let the man over to pay the first for Ali? You let the man kill him, brush and shoot him. He came and you're out to me. He let your camera man, you're out to me. Please. What's up, bro? Aya. Hey, Nick. What's wrong? You're the cake. You're the cake. What's wrong? Tonight, I cook a cake. A cake is a good thing. It's a sign of love. Yes. So, as we open this house, the house is going to be full of love. Yes. May they never lack. Yes. May they have love, may they have happiness. Amen. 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 Kata keke siyo ungali. Kata keke siyo ungali. Kata keke siyo ungali. Kata keke siyo ungali. Kata keke. Kata. Kata keke. Kata. Kata keke siyo ungali. Alex kata keke we kata. I'm going to go to the next one. Lama ondoa uko kuka rada inaweza kuingia majirani. Kae kae. Ndakuja hivyo. Nani? Nite? Ana yule ndonge na mtoni. Nimchukue. Ndio kwa ndoa mwezi. Haya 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 haya. Ndio chambei. Shangilia. Thank you. Cheers, Abayeka. Cake, you want a cake? Cake, you want a cake? You want a cake? Aya, sasa nini wawili, wewe unapea na di cake, wewe unapea nini, sawa? Aya, do you want to ask cake? Aya, mpe cake. Aya, pea na di kwanza. Aya, pige makofi. Uwa shanginie. Aya, pea mama. Pea mama. Aya.
Ah, makofi. Aya, thank you. Aya, wape, ka drink. Sasa wewe pia ndani ka drink. Wow, wow. Sema wewe ndio akunde mno. Aya, thank you so much. Uko sawa? Aya. Yeah. Aya, pia mam. Kindly focus on the camera. Aya, mtu unasema, "Oi, naomba tupe yule jamaa nafasi tafadhali." Tafadhali. Aya, the guys. Aya. Peri wasichana. Thank you. Aya, tuwapigie makofi hii familia tafadhali. Thank you so much. Sasa, keki yenu naomba ikadokade kidogo kwenye wakopo wa kulia hapa. Alafu yule ngine tikuweka na ingia na langi kwa ya nikienda masambie kwa naende Yesu tewa nipe hii. Mzee ndio mimi na misa. Mzee mimi ya ndio ndio. Yeah. Ha? Azia hii? Nidia imeisha. Wadu waende zato wakandani. Wadu waende zato wakandani. Wadu waende zato wakandani. Wadu waende zato wakandani. Aya. Naomba kwa heshima. Madriver. Ene ngani yu. Tuwafe. Kwe lange yu. Tuwe ngani ngani kwa ya. Ngani kutu wa wane lupeke. Ngani. Ele ganha de